Kenya haiwezi kubadilishwa kwa maneno matupu. Kenya itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo, yale ambayo tutayatekeleza kubadilisha taifa letu la Kenya. Hapa Kilifi, mimi nilisimama hapa nikawaambia mambo ya absentee landlords tutaanza kuitatua na kununua zile ardhi ili wenyeji ambao wanaishi kama masquota tuwapatie iwe ni makwao. Leo tumefika hapa, tuko na title deeds 1,700. By December tutakuwa na title deeds zingine 17,000, na katika budget hii, finance bill ambayo iko hapo, tumeweka shilingi bilioni 2 kwa SFT. Bilioni 1 ni ya watu wa pwani, tuanze safari ya kununua mashamba ya absentee landlords. Pwani hii, watu walikuwa wanalalamika sana kwamba wapwani wanaishi kama masquota katika nchi yao baada ya miaka 60 ya uhuru. Mimi nashangaa ati kuna wapwani wanapinga finance bill ili hali wanawaambia wananchi tunataka kuondoa usquota. Usquota mtauondoa vipi kama hatuna pesa ya kulipa hawa watu ambao ni absentee landlords? Tafadhali nawauliza viongozi, tuwe ni watu wa kusema ukweli, tuwache unafiki katika siasa. Tuseme yale ambayo tunasema, yale ambayo tunapanga, tukubaliane tunapanga kwa minajili ya wananchi wa taifa letu la Kenya.